hapa kwenye maonyesho ya 8 ya kimataifa ya madini. Maonyesho haya yana ujumbe wa ukuaji wa sekta ya madini unatokana na matokeo ambayo yanatokana na uongozi bora, lakini pia ukuaji wa teknolojia. Sisi kama TARURA, wakala wa barabara za vijijini na mijini, tunashiriki hapa kwa ajili ya kuimarisha umma kwa kazi ambazo TARURA inazifanya. TARURA ni wakala wa barabara za vijijini na mijini, na wakala huu una dira ya kuwa taasisi inayoongoza katika kusimamia mtandao wa barabara za wilaya. Sasa ili kufikia dira hiyo, tuna lengo mahususi kabisa la kuhakikisha tunasimamia ujenzi, ukarabati na matengenezo ya barabara za wilaya. Na kwa sasa TARURA nchi nzima tuna mtandao wa barabara wenye urefu wa kilomita 144,044, na kwa upande wa mkoa wa Geita tunahudumia mtandao wenye urefu wa kilomita 7,264. Na mtandao huu kwa sasa unapitika 60%. Na kati ya mtandao huu wa kilomita 7,264, kilomita 564 ni barabara zinazohudumia maeneo ya madini. Kwa hiyo tunashiriki kikamilifu kuhakikisha tunaendeleza na ukuaji wa uchumi pamoja na kuendeleza huduma za jamii kwa kuhakikisha kwamba tunahudumia barabara hizi zinazoelekea kwenye maeneo ya madini. Kwa mwaka wa fedha 24 na 25 na mwaka wa fedha 25-26 tumeweza kutenga milioni 580 kwa ajili ya kukamilisha kilomita 210. Kwa hivyo kuna kazi ambazo tayari zimeshakamilika zinazoelekea kwenye maeneo ya madini, lakini kuna kazi ambazo zinaendelea kufanyika kwa mwaka huu wa fedha. Sambamba na hilo, TARURA tuna maabara ya kisasa kabisa inayopima ubora wa kazi za barabara na kazi zingine zinazotumia zege. Kwa upande wa TARURA Geita tuna maabara ambayo ina vifaa vya kisasa inahudumia barabara zetu ili kuhakikisha zinakuwa na ubora, lakini pia tunahudumia miradi mingine ambayo ipo kwenye taasisi zingine. Tunahudumia miradi ya umwagiliaji. Tuna mradi mkubwa hapo Ibanda ambao unategemea maabara yetu katika kuhakikisha unatekelezwa kwa ubora. Lakini pia tuna mradi mkubwa TANESCO huko Nyakanazi, wanajenga power station na wao pia wanatumia maabara yetu iliyopo TARURA Geita. Tuna miradi ya RUWASA mingi tu ambayo inatekelezwa kwa kutumia maabara yetu ili kuweza kuona ubora ambao unatekelezwa. Na tuna miradi mikubwa ya TACTIC inayoendelea hapa Geita. Tuna mradi wa lami kilomita 17, tuna mradi wa ujenzi wa stendi. Miradi yote hii inatumia maabara ya kwetu katika kuhakikisha inatekelezwa kwa ubora unaohitajika. Kwa hiyo TARURA pamoja na huduma zingine, tuna huduma hiyo ya maabara, lakini pia tunajenga madaraja kwa kutumia teknolojia ya mawe. Na hii ni moja ya malengo yetu kuhakikisha kwamba tunatumia teknolojia ambayo nafuu kwetu ili kuweza kufanikisha lengo. Na Geita tumeshaanza madaraja ya mawe, yako mengi mpaka sasa. Tuna madaraja 4 ya mawe ambayo mengine yamekamilika na mengine yanaendelea. Kwa upande wa barabara ambazo zinaelekea kwenye maeneo ya madini, kama nilivyosema, tumeshatambua mtandao. Kuna mtandao wa kilomita 564 wa barabara ambazo zinaelekea kwenye maeneo ya madini. Na mtandao huu tuna changamoto. Changamoto kubwa ni magari yanayopita kwenye barabara hizi, ni magari ambayo yanapitishwa yanazidi uwezo
kwa standard ya zile barabara zetu, kwa maana anazidi tani 10. Kwa hiyo sisi kama TARURA tunaendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuzikarabati, lakini tunatoa rai kwa wananchi wasipitishe magari makubwa kwenye hizo barabara. Otherwise tukae pamoja, iwe shirikishi kati ya sisi na hao wenye migodi ili kuweza kuzitengeneza kwa pamoja barabara hizi, kwa sababu wao wanahitaji kupitisha malori makubwa zaidi ya tani 10 ili kuweza kusafirisha malighafi kupeleka kwenye maeneo husika, lakini na sisi tunahitaji barabara hizo ziwasaidie pia. Sasa tuna mpango wa kukaa pamoja nao, kuwashirikisha pamoja, kuona nini tutafanya kwa pamoja ili kuhakikisha wao wanatimiza lengo na barabara zinaendelea kuwa zimeboreshwa mara kwa mara. Kwa majina naitwa Mhandisi Faiza Mbange, ni mhandisi wa miradi, niko TARURA makao makuu. Tuko hapa katika maonyesho ya 8 ya kimataifa ya madini. Tuko hapa kwa lengo la kutoa elimu kwa jamii juu ya matumizi sahihi ya barabara zetu. Kama ilivyoelezwa awali na msemaji aliyepita, TARURA sisi ni wakala wa vijijini na mijini, na tuko takriban mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Sasa wananchi mbalimbali tunawapa elimu juu ya matumizi sahihi ya barabara, kama vile kuto kupitisha wanyama katika barabara, kulinda na kutunza barabara, kuepuka kulima pembezoni mwa barabara, na pia kutopitisha mizigo mizito kwenye barabara yetu. Na pia tumewapatia elimu juu ya masuala ya fidia, kwa sababu wengi wameibuka na hizo changamoto. Kama tunavyofahamu, TARURA inatekeleza miradi kwa kutumia fedha za ndani na pia kwa kutumia fedha za wafadhili, lakini unakuta kuna miradi mingine inafidia na baadhi ya miradi pia haina fidia, sana sana ile inayotekelezwa kwa fedha za ndani. Tumeweza kuwapa elimu juu ya matatizo ya matumizi ya kutozidisha uzito kwenye barabara zetu, na pia tumeweza kuwapa elimu juu ya kuanzisha vikundi kwa ajili ya matengenezo ya barabara. Hivyo vikundi kazi vitakuwa vinafanya matengenezo madogo ya barabara zetu, na pia watakuwa wanafanya ulinzi kwa hizi barabara zetu. Pia kwa kuongezea, TARURA kupitia mradi wa Benki wa Dunia unaitwa RISE, Roads to Inclusion and Socio-Economic Opportunities, TARURA inaenda kutekeleza ujenzi wa kilomita 59 katika wilaya ya Mbogwe, ambako barabara 3 usanifu wake umekamilika, na sasa hivi tuko katika michakato ya kumpata mkandarasi. Barabara hizo ni Masungwe, Iponya, Nyanshimba, Mkweni, Homola, Nyamwiga pamoja na Ulembele, Kiseke, Isebia. Na pia TARURA inatekeleza miradi ya uondoaji wa vikwazo kupitia huo mradi wa RISE, ambako takriban halmashauri 135 zimekuwa nufaika, ikiwemo katika mkoa wa Geita kuna wilaya ya Nyawale, Geita, halmashauri ya wilaya ya Geita pamoja na Bukombe ni wanufaika wa hiyo miradi ya uondoshwaji wa vikwazo. Hivyo yote kwa yote tuko hapa katika kutoa elimu, kuelimisha na kupokea changamoto kutoka kwa wananchi katika majenzi na matengenezo ya barabara zetu.